na mwiretu wa Austin nendra ugire oke eku mwiretu oyu uri araina ngaigwa wega oyu acidete ithe ithe tigo moko ate kuma irathero kina ithuwiro oyu mwana aroigire wi na kindu kana utari ngai ni akwendete araso karoiga kafa we utari na kindu tondu kuri we nacio na ebirira Weni uraini ni wega na ngai akuhe muthuri utaga kugiaga thini wale ya Jesu heka udogo na kwaria mwiretu ucio arugamite mwiretu ucio wa Austin edire weini emunini favo wake mwira ndukuina nginya riri ukarikia thukuru na nigwenda gucokeria muturi ngatho tondu mwiretu uria arikirie na ara graduate niguo muturi aramwitikiririe aingire studio aine Ona itego tida gitariria ni hari undu ndoiga. May God bless you. Mungu akubariki sana. Ni utukenetie na ni uguka hawine na baba wanyu de koina nigetha aiguo guo. When we were all at Rio. Tumesikiza na waibaji tupatie huyu mlembo atuletee wimbo yake. Alafu baadaye tutaendelea. Najua karenge nitakuita utuletee mheshimiwa alafu ndio tuweze kumleta wa bishop. Karibu sana madam. Madam ni agosho reki. Chitago Mary Austin, napenda Mungu juu ya kuniokoa na niko na wimbo niimbishe. Amen. Si tupigie makofi anaimba mzuri. Ai, si anaimba mzuri. Kuja hapa mbele, kuja hapa. Si anaimba mzuri. Na mungetaka tumsaidie. Toa simu yako. Kila mtu atoe simu aende kwa YouTube. Tuambie majina yako ya YouTube. Hawa watu wa subscribe na wenye wako online. Naona YouTube tuko 7.8. Naona YouTube, Facebook tuko 3.4. Hawa watu wa subscribe YouTube channel yao madam. Waambie jina yako na waambie wa subscribe YouTube channel yako. Utaenda kwa Austin Muturi. Sina YouTube kwa saizi but nitatoa iko kwa Austin Muturi. Jina ya baba yako Austin Muturi. Austin Muturi ni huyu, simama my brother. Kumaina the lore alioa. Aginye the lore alioa. Kwa YouTube ya Austin Muturi tu subscribe na tu support huyu madam. Si ni kweli? Kila mtu afanye hivyo. Hadi hata ukataka istoke mtaidhia tiga ha YouTube.